Msikilizaji, for the first time assistant referee amekutana na washimu. Assistant referee anaona siku mrefu. Assistant referee amechanganyikiwa, ameona matako. Assistant referee usijali, ni hali ya maisha. Yawa. Refu, vumilia tu, ni kazi. Refu, liamua hiyo ndio talent yako, vumilia tu. Hiyo ni kazi yako, refu. Hawa mafans wanatoka Kangundo na walisha kula, watu wamemaliza. Sasa leo utajua ujui. Assistant referee anatamani dem na ako kazi. Ya ye, we imetosha. Imetosha. Ya ye.